Musifanye mchezo wa karata na maisha ya wananchi. Musibahatishe. Siasa haibahatishwi. Musibahatishe. Mimi mwaka wa 2014 nilikuwa mtu wa kwanza kuambia huyu kijana anaitwa William Samoei Ruto sio sawa. Na nyinyi mko nyinyi wengi ni vijana mko hapa mnamfuata. Mtajuta kama mtafanya makosa. Niliambia Uhuru Kenyatta, nikamwambia huyu mtu si sawa, akasema this is my deputy. Sasa ameingia ndani ya kitanda chake. Anagojea mama wa kwanza wa taifa ingie huko. Na ndikuwa kwa matanga ya baba ya mama ya Msalia, niliambia Uhuru, toka nje wewe. Ongoza nje kama wanaume wenzako waliokutangulia. Na mimi furaha yangu na ninasema na ninarudia, bado sijaona dalili yoyote itakayomfanya huyo kijana awe rais. Kwa ajili msimamo wake hauambatani na dini yoyote ambao unasema kama si yeye hamna mwingine. Na ukisimama mbele yake anguke na wewe. Na Mungu hawezi kubali hayo. Sisi kama wafanyikazi tumesimama kidete. Tunasema ni lazima tupate BBI for our own job security. Pili, ni lazima niwaambie ukweli. Kiongozi yeyote ambaye anaweza kuharibu uchumi wa inji, uchumi huu mnalia, namsikia kule kwetu Msali anasema agenda yake ni uchumi, uchumi, uchumi. Na hasemi ni nani aliharibu uchumi. Aliharibu uchumi si mwingine ni William Samoei Ruto. Mimi nilikosana na yeye akitaka kuchukua pesa wafanyikazi kule NSSF. NHIF walikula yote. Na hakuna institution hawakuingia. Na mimi naambianga nyinyi fanyeni makosa. Mwezi wa 8 mwaka ujao mfanye makosa. Atabeba ile Central Bank ya Kenya kwa mgongo. Hamtaiona. Mungu mmoja mimi naambia nyinyi. Naona akikuja mnasherekea mnasema ndio. Ati sisi ni hasala. Nana nataka asai mtoto yake awe hasala. Usiite mtoto yangu hasala. Kama unataka kuita yako, kama wewe unafikiria jina la hasala ni mzuri, wewe mwenyewe uwe hasala na utaona mambo ya hasala na utatoka kwa hiyo hasala. Kila mtu anataka mtoto yake awe sawa sawa, mtoto yake apate kazi sawa sawa. Hapa Tana River kuna uwanja mkubwa, kuna nafasi ya viwanda viletwe hapa, wajenge walete Dubai hapa, vijana wapate kazi. Ile High Court ilifanya siasa na mambo ya BBI. Na sidhani kama Court of Appeal itafanya siasa na mambo ya BBI. Na BBI ikitoka, mimi nitarudi hapa na sisi tuko hapa. BBI ndio ina grandee sisi amani. Na mheshimiwa Raila, unataka uambie Ruto. Ruto atashindwa na hata kubali ameshindwa. Na yeye ndiye ataleta fujo. Sasa anatafuta urafiki na inji jirani na nini, apitishe mabunduki. Muamuke nyinyi washanzi sana. Shanzi sana nyinyi.